then tutakuja kumalizia zingine, yes. So they are in the building, Wanajita Fixers, a dance lab entertainment. They'll be telling us about themselves, how many they are, wana represent mtagani, and what they are all about. Yeah. Mambo vipi? Mambo fresh kabisa. So tuanze kwako, jintroduce kwa watu, tuambie we ni nani? Bana, mimi naitwa Joshua Chanzi. Mm-hmm. Jina langu la social media natumia kama Chanzi Story. Mm-hmm. Nipo Instagram, nipo Facebook. Mm-hmm. Na hizo mitandao mingine. Mm-hmm. So tutumie Kiswahili leo yani. Mm. Tuongee Kiswahili. Mimi na nishinanga lakini I'll try. Do you introduce me? Bwana, mimi naitwa Victor. Mhm. Jina langu la social media najulikana kama ni Lachui. Mhm. Mm. Natokea hapo Voi hapo. Mhm. Na represent Sixers Teta Taveta. Mhm. Okay, so jina Fixers ama dance group ya Fixers. Nini ilifanya mkakaa pamoja? Joshua, tuambie. Sixers tumeform tu juzi. Tukua tuitu Sixers. Mm-hmm. Tulikuwa na jina tuitua Little Saints. Mm-hmm. Little Saints? Little Saints, yeah. Oh, Saints. Si Saints. Si Zambian. Saints. Okay. And Little Saints dancers. Kitu kaya hicho. Na tuliweza kuwa nayo crew lakini. Mm-hmm. So yaleo habari hapa na pale nini mambo kuna kuachana nini. Lakini tukiwa kwa hiyo crew tushaifanya. Tushaifanya show, tukashinda, tukawa number one Teta Taveta nzima. Ambapo ilikuwa ni 2020, I think, yeah. So tulipo nini kumaliza hiyo show nini, tukakosana hivyo. Juu ya pesa. Juu ya pesa. Always, zote wana pesa. It's always about money. So ya pesa. So mina mwenzangu hapa, sisi watu wana talent. Kwa mwa tugive. Tulijigundua. Yes. Sa, tulijigundua, tukasema tutakugive up, wala tutakufamu. Tukashikana nini, tukaelezana, tukaonesha bana, tumeachana hivyo. Tuwezi kubali sisi tuende hivyo. Basi tuunge crew yetu nini, tutafute mtu atatusupport nini. Tukaketi, tukafikiria maarifa yakakuja, tukaamua tutengeneze jina. Na hiyo jina Sixers tulifanya kuichagua kwa majina kadhaa hivi. Kuna msamaria mwema alikuja akatuonesha. Sasa sisi tukapata hiyo Sixers. Kumbe Sixers pia ni jina kubwa, inatambulika. So tukamwacha tuform hiyo jina. Tuform hiyo jina, tukapata manager. Director hiyo yote ana control nini. Tukafungua YouTube channel. Hadi sasa tumegrow. Sana. Tumegrow sasa. Hapo upande wa nani, upande wa kufungua Sixers. Pia tuliona sisi kama vijana bala kwa mtaani kujihusisha sisi na mambo tofauti, mambo ya mihadarati, mambo ya wizi wizi. Unajua bana mambo. Mambo ya wizi wizi tukaamua nili yani tujaribu ku-earn kupitia talent zetu yani tujaribu kujisaidia sisi kama sisi, tujaribu kuonyesha watu kwamba tuna uwezo. Ndio tukaamua tuform hiyo crew yani tuachane na mambo mtaani. So dance group yenu ina watu wangapi? Ni sita vile Sixers inasema ama sasa, ni coincidence tu jina Sixers? Sisi tulikuwa Sixers, tulikuwa wengi by the way. So leo sasa watu wajua huko mtaani wanaona kuwa kudance ni kitu rahisi. Mtu anakuambia mimi nataka kujoin, mimi nataka kufanya. Sasa anamwambia kama kuna tafi. Njoo tu. Anakuja siku moja, siku mbili, siku tatu. Imefika siku yani nashangaa mtu mbona aje. Namuuliza kwa nini? Bwana, nimechoka siku hivi. Ah, sasa unaonyesha ulikuwa fikiri ni rahisi. Si rahisi vile. Sasa abidi wengine ile walijikataa, walijondondoa tu ile. Bwana, mimi nakanyaga huku, mwingine akanyaga huku, tutoke. Hai sisi tukamua tukanyaga line moja. Line moja mkabaki hapo na sasa ndo mmegrow mpaka mmekuwa. Tubaki watatu, tubaki watatu. Mzee ametuacha juzi pia, tubaki wanne ametuacha juzi. Ile pia nataka waongele vibaya nini wale mawezi, lakini sasa nyuma pambana. Unaona? Okay. Nako Mungu anasi. Ananyenye. Sasa tukabaki watatu. Mwingine yuko hapa pa Nairobi lakini ameshikika. Sasa ikabidi tuje sisi, lakini kuna wenzetu tukawashirikisha wale utangulia mbele yetu. Wanaitwa MB's Dancers. Wao ndio wametukaribisha huku mjini pia. Baada ya Toto communicate na Toto Face. Wao wakakuja wakatuchukua kama ndugu zetu nini, wakasema bana mtafika salama fresh. Tukashukuru sisi wenyewe. Dream yetu pia ilikuwa ni tufike Nairobi pia. Tufanye huko kwetu tushajulikana sana. Hata ukifika sasa tutataka sasa tutambulike Nairobi, hata ikizidi tutoke nje kabisa. Yes. So Nila, ni changamoto gani mmekuwa nazo kama group other than hiyo yenyewe, you know, watu wanakuja wanatoka nini wanafikiria ni rahisi but si rahisi. Changamoto gani zingine mmekuwa nazo? Basi changamoto nyingi mazee mtaani.
changamoto ni kibao yani. Kuna sometimes yaweza kuwa labda kuna kashowe hivyo umepata kama town hivyo na town. Na zingine labda wajua umeweza shinda mna kitu kumwani. Umepata show kama distance hivi. Alafu yatakana yani mwenyewe mwaita show anawalipa. Lakini sasa transport mwajisimamia wenyewe. So jobs zenu kama hizo yani before to hivi yani zimekuwa zikitusumbua mambo transport tumefika hivyo late nini. Fika huko pia yani inakuwa kama hatuko serious na mambo transport yametusumbua sumbua. Lakini sasa tunashukuru Mungu nini. Tumejaribu jaribu kidogo yani challenges pia tumejaribu kuziepuka epuka na. Okay. So umesema mko na director. Yeah. Inawasaidia je sasa hivi mko na director compared to ile time yenye mlikuwa tu nyenye peke yenu. Umetusaidia sana juu tulikuwa tuna YouTube channel. Kitu kama hiyo tulikuwa tuna Instagram. Sasa huyo aliposhika ni mtu ana kamera nini? Yaitwa Martin Mwangombe Zebe. Mtu Zebe Tech Lens Factory. Mpigaji picha mzuri sana. Sasa yeye alikuja akatusupport, akatuchukua clips ni akaniambia bana mimi nitaenda na ninyo na hivi na hivi. Tukasema Mungu ni mwema ameshashuka tayari tumpata mfadhili. Mbona tusifanye kazi naye? Tukamchukua ni tukafanya pa kazi naye. Video zetu pia zapendeza YouTube. Na sisi tunataka watu waendelee kusupport. Na pia tumshukuru Toto sana, Toto Toto Face. The one man called Toto Face. Toto Face imegeni kwa Y254, si ndio? Toto Face. Yeye ndio ametu invite huko yani sikutarajia. Jua leo kuna wengine ma representer wana viburi nini, wamtex sana ku blue tick, washindwa sasa vipi? Mimi ni upcoming. Na mimi nahitaji kusaidiwa. Wewe ushasaidika tayari. Nisaidie na mimi pia nifaulu na mimi nisaidie mwingine. Mwingine saidi na mwingine. Mtu na mshana. Sasa tu appreciate sana kwa Toto Face. Tuashukuru ametuita huko. So umesema mara ya kwanza kuachana before hata kwa Sixers ilikuwa little sense. Ndio. Yeah. Na kitu yenye ilifanya mkaachana ni issues za pesa. Yeah. So nini ni sahihi mnafanya differently yenye itafika mahali penye haitafika ati mna earn pesa vizuri alafu inafanya group ina sambaratika juu kuna issues za pesa. Issues yenye tumefanya tuliamua tu come up na idea kupanga nani yani tumeamua tupange kama ni chairman kama ni mtu mmoja tumemweka upande wa pesa. So jua tulikuwa kitambo yani tupata pesa tupiwa hapo pamoja tukiwa sote pamoja akili za lakini tukapata pale tumeweka upande wa pesa tumeweka mtu chairman tumeweka mtu upande mwingine tumeweka mtu yani kila mtu yani yuko hapo. Sasa upande wa ile itakuwa itusumbui na itakuwa itatuzozanishi. Yeah. Sababu pesa zienda kwa mtu mmoja na zikienda kwake yani ndio kama ni mambo ya kununua vitu hivi manguo manini na show. Okay. So dream yenu kama Sixers ni gani? Wewe unatuambia moja and then tuambie nyingine. Dream yetu sisi ni kuona tu tumechipuka juu. Tusibaki chini. Tuwe tumechipuka juu. That's why tukangangana tukafika Nairobi pia. Na pia tuangangana sana tusitoke Nairobi hivyo kila inline. Twende tukaumia tena kule. Juu hakuna support kule. Tutaita vetu. Hakuna support kule. Yeah, talent ziko. By the way, talent ziko lakini hakuna support. Kwa nini hakuna support huko? Twashindwa sasa kwa nini hakuna support? Tujaribu kuzitafuta hizo support. Wazazi hawakubali bidhaa. Wazazi wanatusupport. Pia wapokelee vizuri. Wazazi wanatusupport. Ila kuna mafanzi wengine sugu. Na kuna mafanzi wengine si sugu. Yani pia jua kuna wengine wanapenda, wengine hawapendi, kuna wengine wamewazoea kuona. Sasa ni leo naona haba dogo hawezi ile mdomo kwa haba na waende mahali bana hawezi bana hiki tu bana kuna kitu tumeona wengine sasa wanaona kama ambao wanatufisha sisi moyo lakini hakuna sisi wanatuzidi kutupatia nguvu si umeona lakini sasa sisi tuwapenda sana hivyo kama wanatuchukia nini tuwapenda sana. Na kila hatua unayoenda lazima upige dua. Na sisi tumekuja Nairobi huku tuonesha tutarudi kule mapema. Paka tu pambanie huku kwanza. Juu huku ndio kila kitu. Okay, so watu wanaweza pata wapi YouTube waweze kuona dance videos zenu? Ama maybe on yes, watu waambia YouTube and then Nila anaweza tuambia wanaweza wapata wapi for business. Yes. Sisi tutapatikana YouTube pale kama Sixers Dance Lab Entertainment. Hivyo tu. Hivyo tu ya YouTube channel. Haya, watu wakitaka kuwatafuta for business wanaweza kucontact wapi? Hata kuna tuko na namba kwanza kupigia. Tuko Instagram pale waweza kutafuta Sixers Dance Lab Entertainment. Instagram pale kuna namba, ukiingia ukitaka kufanya kazi, kutaka kitu nini, kuna namba pale unatupigia tu tunakuwa ready kwa sababu unajua tutakuwa tushaenda hapo tayari. Mko open watu ku join group ya Sixers? Tuko open tena sana. Juu kwa nini? Tumebaki watatu. Na huyu mmoja tumtarajii. So in short tumbaki wawili. So na tumekuja studio. So ni nyinyi tu yani. Sixers sasa ni nyinyi ndio Sixers. Kichwa sisi ndio kichwa. Baba na mama.
Yule atakayependa tumkaribishe, hakuna fee wala nini. Mtu kwa wili tayari. Sasa tukisema tu tushafita kwa bado. Sawa kijaja tuongelee. Lakini sisi bado tupo Nairobi. Hatutoki leo. Hatutoki leo. Bado. Watafute kama wanaskaka kuwatafuta sasa. Yes. Kuna social media handles zako? Yeah, mimi niko na. Haya, tuambie. Instagram ito Chanzi Story, Facebook Chanzi Story. Huko kwingine pia nafungua fungua kidogo. Twitter pia ninaitwa Chanzi Story. Yeah. Nila social media? Mimi Instagram najulikana kama Amvanila Kenya. Instagram, Facebook najita Nila Chui. Pale kutoka kunipata niko pale. Natulia. Sawa, sawa. Mkona yini shout outs tukimalizia? Kuna shout out kidogo. Sisi tunapenda tumshout out director wetu pale Zebetic Matrolens. Kuna secretary wetu Priscilla Chari pale. My boys mtaani pale Tanzania. Shout out wote. Tuna shout out pia wazazi, Patience Chanzi, mamangu nampenda sana na dada zangu. Okay, Nila. Sawa, bana mimi na shout out kwa watu wangu mtaani, kianza na mamangu, kianza na promoter Jamal. Kubali sana, support iko juu sana. Hilton pia, Hilton the dancer. Na kucheki pale, endelea sachi pale tuko ndani tu tumetulia. Alafu simsahau pale Dulma Pesa, kuna MPs Dancers, kuna Raga, kuna Soncho na kuna Jay. Sawa sawa, asanteni sana kwa ku come through. Tunashukuru. Toka all the way from Voi, tuna appreciate time yenu. Na tuna hope msonge juu tena sana. Asante kabisa. Yes. Yeah, so tuta dance tena kidogo. Mimi nitaondoka kwa sababu I have 2 left feet, but it's allowed. Nitachoma, nastaki kuchoma. Tuta mkubali DJ Tev kabisa, yani ametupeleka na rada. Gori. Yes, haya, wapeleke na rada tena, one more time.